Hakukuwa na viwanja vya michezo. Viwanja vya michezo havitakiwi kwenye shule za Waadventista wa Sabato. Leo hii shule zetu zinamiliki viwanja vya michezo. Ubabeli mtupu kabisa. Tumechukua mifumo ya kibabeli. Pointi nyingine, mitaala ya kidunia haikutumika Madison. Swali, shule zetu je, viongozi wa kanisa ninawauliza, zinatumia mitaala gani ya kiserikali ya kidunia? Mnaelewa mitaala inatoka wapi? Mmefuatilia shirika la UNESCO namna linavyosimamia mabadiliko ya mitaala dunia nzima, na namna ambavyo Umoja wa Mataifa ulisukuma ajenda ya mabadiliko ya mitaala mwaka 2005. Mnafahamu haya yote, na leo sisi tunachukua maajenda za majesuiti, ndio mitaala yetu tunafundisha watoto wetu. Tumeacha njia ya Mungu. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena. Karibu tuendelee. Hii ni sehemu ya pili. Tunaendelea pale tulipoishia kwa ile sehemu ya kwanza ya somo lililokuwa na kichwa kinachosema kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Ni katika mfululizo huu wa masomo haya ya pambano kuu na shule ya unabii. Pambano kuu na shule ya unabii. Somo ambalo tunaendelea nalo sehemu ya pili ni kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Hii ni sehemu ya pili. Ninayekualika katika majifunzo, katika mwendelezo wa majifunzo haya ni mimi, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla tujaendelea, nikualike tuombe. Na tuombe. Baba mwema, mwingi wa rehema, umetupa fursa mimi na mtazamaji katika majifunzo haya. Tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu kama mwalimu wa kimbingu na usaidizi wa malaika zako. Sasa tunajiweka chini ya mivuto na ushawishi wa mawakala wa kimbingu. Mapenzi yako yatimizwe, sifa na utukufu zikurudie, kwa jina la Yesu, amina. Kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Hii ni sehemu ya pili. Katika kitabu cha Elimu ya Kweli UPH 2019, katika kile cha Kiingereza ni Education, ukurasa wa 30, paragrafu ya pili. Elimu ya Kweli ni ukurasa wa 20. Nabii anasema, kwa uelewa wa juu, kazi ya elimu na ile ya ukombozi ni moja. Maana katika elimu, kama ilivyo katika ukombozi, msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Kwa uelewa wa juu. Kwa hiyo kuna uelewa wa chini ama uelewa finyu kuhusu elimu. Lakini kwa uelewa mpana, kwa uelewa mkubwa, kwa uelewa wa juu kabisa, kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Kwa hiyo unapozungumza elimu, maana yake ni upasishaji wa maarifa ya kumuhusu Mungu na mkombozi Yesu. Hiyo ndio elimu. Kwa sababu imeandikwa katika Yohana Injili 17:3, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Kwa hiyo upasishaji wa maarifa ya kumfanya mwanadamu aliyeanguka dhambini amjue Mungu wa kweli wa pekee na amjue Mwokozi Yesu Kristo, hiyo ndio elimu. Kwa hiyo elimu, kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Kwa hiyo kinyume cha hapo ni kutokuelewa nini maana ya elimu. Na hapa tunazungumzia pambano kuu katika elimu. Kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Tunagusa kipengele muhimu cha uwepo wa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Nabii anaendelea kusema hivi katika manuscript release gombo la kwanza ukurasa wa 228, paragrafu ya pili. Nabii anasema, kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika yule watatu kwa ulimwengu ni kuandaa watu kusimama waaminifu kwake,
wakati wa hukumu ya upelelezi. Aha. Kusudi la Mungu katika kutoa ujumbe wa malaika yule watatu kwa ulimwengu ni kuandaa watu kusimama waaminifu kwake wakati wa hukumu ya upelelezi. Swali, watu wataandaliwaje ili wasimame waaminifu kwake Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi? Nabii anaendelea kusema hapa, anapoendelea anataja njia zilizoandaliwa na Mungu, alizotupatia Mungu ili kuandaa watu kusimama waaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi. Yaani hawa watu watakaosimama waaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi ni wale ambao wamemjua Mungu, wamemjua Mwokozi, na hivyo wamefunikwa kwa haki ya Kristo, wamefunikwa kwa utakatifu wa Kristo, wamepata ushindi kamili wa dhambi. Kwao hakuna doa wala dosari lolote, wako spotless. Hao wameandaliwaje? Njia gani zilizotolewa na mbingu ili zitusaidie sisi kuandaa watu kusimama waaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi? Njia hizo ni hizi sasa. Hili ndilo kusudi ambalo tunaanzisha na kudumisha: moja, nyumba zetu za uchapaji; mbili, shule zetu; namba tatu, sanitariums zetu; namba nne, migahawa ya usafi; namba tano, vyumba vya matibabu; na namba sita ni viwanda vya chakula. Hizi zinaitwa regular lines za kazi ya Injili. Namna ya kupeleka Injili, kuna regular lines na irregular lines. Irregular lines ni zile ambazo nje ya hizi zilizotajwa. Yaani kwa mfano, mtu anachukua kitabu anapeleka kwa jirani yake, hizo ni irregular lines. Line ya kazi ya Injili. Anaenda kufundisha Injili, kumhubiri Yesu nyumba kwa nyumba, hiyo ni irregular line. Au njia nyingine yoyote, lakini zilikuwepo njia rasmi, regular lines za kupeleka kazi ya Injili, ndio hizi. Sasa basi, hizi njia hizi ziko connected, zimeshikamana pamoja na zinatakiwa zitembee pamoja, zinategemeana. Na kwa njia hiyo, kama tungekuwa tunafanya hivi, basi dunia nzima ingekuwa imemjua Mungu na imemjua Mwokozi, na hivyo dunia ingekuwa imeandaliwa kusimama kwa uaminifu kwa Mungu wakati wa hukumu ya upelelezi. Na hapo, kwa njia hizi zote, hizi ndizo njia zinazotumika kupasisha maarifa kumuhusu Mungu, maarifa kumuhusu Mwokozi, na wakujue wewe Mungu wa kweli, wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hizi njia hizi ndizo zinazowezesha, ama hizi njia ndio kibebeo cha kuhakikisha watu wanamjua Mungu wa kweli, wa pekee, na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa kweli na wa pekee. Sasa hizi njia hizi zinapotumika kupeleka maarifa hayo maarifa yanayopelekwa ndiyo elimu. Bwana asifiwe. Ndiyo elimu inayomaanishwa. Kwa haiwezekani ukatenganisha kazi ya elimu na kazi ya ukombozi, kwa maana kazi ya elimu na kazi ya ukombozi ni moja. Hizi njia zinashikamana pamoja. Kwa hiyo shule zinaandaa watu, zinaandaa wamishonari, zinaandaa watu watakaokuwa tayari kuhudumu katika nyumba za uchapaji, kuhudumu katika vyumba vya matibabu, kuhudumu katika migahawa ya usafi, kuhudumu katika viwanda vya chakula, kuhudumu katika sanitariums zetu. Shule ndio inakuwa muhimili, na shule zilikuwa zinakaa mashambani, viwanda vya uchapaji mashambani, alafu vyumba vya migahawa ya usafi mijini, vyumba vya matibabu mijini, viwanda vya chakula mashambani, sanitariums zetu mashambani. Kwa hiyo katika vile vipengele sita, njia sita za kupeleka kazi ya Injili, regular lines ni mbili tu zinakuwa mjini: vyumba vya matibabu pamoja na migahawa ya usafi. Kwa hiyo kama Waadventista wa Sabato tungeabeba haya maarifa kama Mungu alivyotupatia, Waadventista wa Sabato wengi wangekuwa wanaishi mashambani, kwa sababu wangekuwa wanafanya kazi kwenye hizi njia nne za kuhakikisha kazi ya Injili inafanikiwa. Alafu Waadventista wa Sabato wachache wangeishi mijini, ambao wangekuwa wanahudumu kwenye migahawa ya usafi na vyumba vya matibabu. Kwa hiyo Wasabato wengi wasingekuwa wanaishi mjini. Alafu pia Wasabato wasingekuwa wanafanya kazi nyingine yoyote. Kwa nini?
kwa sababu neno la Mungu, nabii anasema hivi katika Evangelism 119 paragrafu ya 3, nabii anasema kwa maana maalum Waadventista wa Sabato wametengwa ulimwenguni kama walinzi na wabeba nuru. Kwao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Juu yao kuna nuru ya ajabu kutoka kwa neno la Mungu. Wamepewa kazi ya umuhimu mkubwa, tangazo la ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na watatu. Hakuna kazi nyingine ya umuhimu mkubwa sana. Hawapasi kuruhusu kitu kingine chochote kunyonya umakini wao. Kwa maelezo haya, Waadventista wa Sabato wasingekuwa na kazi nyingine yoyote duniani hapa yenye umaana mkubwa, yenye umuhimu mkubwa zaidi ya kuhakikisha ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na unajua jumbe la malaika wa kwanza, wa pili na watatu ndio Injili. Ukisoma Ufunuo 14 inasemaje kuanzia mstari wa 6 ya kwamba malaika akaruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele. Na Injili ni habari njema ya wokovu, habari njema kumuhusu Yesu. Kwa hiyo jumbe za malaika watatu zimebeba pakeji yote ya kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa kama mkombozi. Kwa hiyo jumbe za malaika watatu zimebeba maarifa ya kumuhusu Mungu na kumuhusu Mwokozi. Bwana asifiwe. Sasa namna gani ya kupeleka jumbe hizi? Kibebeo ni kipi? Ndio kuna zile regular lines ambazo tulitakiwa tufanye hiyo kazi ya Injili, na Waadventista wangekuwa wanahudumu kwenye hizo njia. Wengine wako kwenye nyumba za uchapaji, wengine wako kwenye viwanda vya chakula, wengine wako kwenye shule, wengine kwenye sanitarium, wengine kwenye migahawa ya usafi, wengine kwenye vyumba vya matibabu. Wasingekuwa na kazi nyingine yoyote hapa duniani, wasingekuwa na kazi nyingine yoyote hapa duniani. Na ndio maana kunapaswa kuelewa muktadha hata wa ile nukuu inayosema ya kwamba kama wa Yerusalemu ilivyozingirwa na majeshi ya Kirumi ikawa ndiyo ishara kwao, kwa Wakristo wa Uyahudi kukimbia mji wa Yerusalemu, vivyo hivyo taifa la Marekani litakapojitwalia mamlaka na kupitisha sheria ya Jumapili, ndio itakuwa ishara ya Wakristo kukimbia miji. Sasa wengine wanasema nasubiri sheria ya Jumapili ikitangazwa ndipo nitakimbia. Unafanya nini mjini? Je, unahudumu kwenye migahawa ya usafi? Je, unahudumu katika vyumba vya matibabu? Sasa unafanya nini? Eti mimi ni mhasibu kwenye kampuni fulani. Unafanya nini? Mimi ni mwalimu kwenye shule ya serikali. Unafanya nini? Mimi ni mwalimu kwenye shule ya private. Unafanya nini mjini? Mimi ni engineer. Unafanya nini mjini? Mimi ni hakimu. Unafanya nini mjini wewe? Eti mimi ni mwandishi wa habari. Unafanya nini? Mungu hakukusudia Wasabato wafanye hayo. Unafanya nini mjini? Mimi ni mfanyabiashara Kariakoo. Mimi ni mfanyabiashara pale Mwanza. Mimi ni mfanyabiashara pale Arusha. Unafanya nini mjini? Eti mimi ni daktari pale Arusha. Unafanya nini mjini? Mungu hakutaka tuyafanye hayo. Hayo ni matokeo ya kubadilishiwa mfumo wetu wa elimu. Unapobadilishiwa elimu, unabadilishiwa tabia, unabadilishiwa kazi, unabadilishiwa na eneo la kuishi. Wasabato walitakiwa wawe na tabia peculiar, tabia tofauti na wanadamu wote duniani kwa sababu ya mfumo wao wa kielimu. Namba 2, Wasabato walitakiwa waishi mashambani. Namba 3, Wasabato hawakutakiwa kufanya kazi hizi wanazozifanya sasa Wasabato. Hayo ni matokeo ya kubadilishiwa elimu. Kwa hiyo wewe Mwadventista unasema unasubiri sheria ya Jumapili kutangazwa ndipo utoke mjini. Ni hivi, umechelewa ndugu yangu. Ondoka mapema, kwa sababu hata hicho unachokifanya hapo mjini haumtumikii Mungu. Ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Umejichagulia njia yako mwenyewe, umeacha mfumo wa Mungu. Umeacha mfumo wa Mungu. Kwa hiyo basi, waliokuwa wanaambiwa ujumbe huo ni wale ambao wangekuwa wanahudumu kwenye migahawa ya usafi na vyumba vya matibabu, ambao walitakiwa wasiondoke mapema, kwa sababu wao uwepo wao mjini unategemea hizi njia 4. Viwanda vya uchapaji vinatakiwa viwe mashambani, alafu sanitariums ziko mashambani,
shule ziko mashambani, viwanda vya chakula viko mashambani. Kwa hiyo walitakiwa waendelee kubaki mjini, na wasingekuwa nakaa huko mjini muda wote, wanabadilishana, wanakuja wengine, wanaenda wengine, wanabadilishana, wanaenda mashambani, wanarudi hawa, wanakuja hawa, wanatoka, wanaingia hawa. Wangekuwa wanahudumia hizi njia 4 zilizoko mashambani, hizo njia 2 zilizoko mijini, wanazihudumia wakiwa mijini. Hawakutakiwa kutoka mapema. Sasa kama mfumo wa elimu umebadilishwa na hizo njia zimebadilika na hatufanyi kile ambacho Mungu anataka, tunafanya nini mjini? Hilo ndio swali. Tunafanya nini mjini? Unaweza ukafikiri unafanya kazi mjini, eti ni mchungaji, uko kwenye kanisa la wapi? Mjini hapo Dar es Salaam, ndio uko kanisa mtaa wa mjini Mwanza, pale Arusha ama Mbeya mjini, unasema mimi ni mchungaji nachunga. Sikiliza, haukupaswa kuwepo hapo, maana hata njia za elimu za kupasisha hayo maarifa ni tofauti na maelekezo ya Mungu. Shetani ametubadilishia. Kwa hiyo unajikuta unamtumikia shetani ukidhani unamtumikia Mungu. Kwa hiyo upekee wa Waadventista wa Sabato ulikuwa umejengwa kwenye elimu. Sasa hivi upekee huo haupo. Tumeungana na ulimwengu. Upekee wa elimu ya Waadventista wa Sabato, kuna pointi 10 zinazofanya elimu ya Waadventista wa Sabato, kama tungeiishi hiyo, tungekuwa wapekee hapa duniani. Namba 1, Mungu ndiye msingi wa elimu ya kweli. Namba 2, familia ni muhimili muhimu wa elimu ya kweli. Namba 3, ujenzi wa tabia na urejeshwaji wa sura ya Mungu ndiyo lengo la elimu. Namba 4, neno la Mungu na asili, yani nature, ni vitabu vya kujifunzia vya elimu ya kweli. Namba 5, kilimo na shughuli za mikono ni kiini cha elimu ya kweli. Namba 6, kumjua Mungu na kuishi kwa ajili ya Mungu ndilo kusudi la elimu. Namba 7, kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Namba 8, mfumo wa elimu ya kweli na mfumo wa afya havitenganishiki, vimeshikamana pamoja. Namba 9, elimu ya kweli na elimu bandia havichangamani. Hakuna hybrid kwenye mpango wa Mungu, yaani nuru na giza havichangamani. Hawezi ukasema ya kwamba tunachukua mitaala ya kidunia alafu shule iko mashambani na wanafunzi wanajipatia chakula chao wenyewe. Hakuna hybrid mbele katika mfumo huu. Yaani mfumo wa elimu ya kweli ni mfumo wa elimu ya kweli, hauchangamani na mfumo wa elimu bandia, mitaala ya kidunia, havichangamani. Namba 10, familia ni shule. Mtoto alipaswa kusajiliwa shule anapofikisha umri wa miaka kati ya 8 mpaka 10. Pointi hizi 10 ndizo zinazounda elimu ya kweli, ambayo kazi yake elimu ya kweli na ukombozi ni moja. Yaani kama tungekuwa tunaendesha elimu yetu, tunaendesha shule zetu, tunafanya utume wetu katika namna ambayo Mungu alikuwa ametuandalia, tungesema ya kwamba elimu tunayotoa Waadventista wa Sabato ni elimu ya kweli, ni elimu ya kweli. Angalia shule ya mfano ya Madison ambayo Ellen G. White mwaka 1904 alielekezwa na Mungu kuambia watu ya kwamba wakati umefika wa kuanzisha independent ministries baada ya mfumo wa kanisa. Moja, ulikataa mpango wa afya, mfumo wa afya ambao nabii aliletwa kwenye njozi mwaka 1863. Wakakataa maelekezo ya Mungu. Mfumo wa elimu mwaka 1872. Mwaka 1873 wakakataa maelekezo ya Mungu, wakafanya wanavyojua wao. Ujumbe wa haki kwa imani mwaka 1888 wakakataa huo ujumbe, wakaenda kwa njia zao wenyewe. Mungu akasema, Ellen G. White, waambie watu waanzishe independent ministries, na ndipo shule ya Madison ikaanzishwa chini ya usimamizi wa Sutherland pamoja na Morgan, ambao walitumiwa na Mungu kwa ushirikiano wa Ellen G. White kuanzisha shule ya mfano ya Madison, ambayo inasimama kama shule kielelezo, ambayo sasa hivi imekufa na tena sio tena shule ile, imebadilika na tayari makanisa ya Jumapili yameingia kwenye ubia wa uendeshaji wa shule ya Madison. Katika shule ya Madison tunapata pointi 10 zifuatazo. Moja, shule ilianzishwa mashambani na sio mjini, na hii ingefanya Waadventista wa Sabato kuelewa umuhimu wa kuishi mashambani. Leo tunang'ang'ania mijini kwa sababu tumebadilishiwa elimu. Kwenye somo lililopita
sehemu ya kwanza, kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Nilitolea mfano wa Wahadzabe ama Wamasai kule Ngorongoro, ili kuwaondoa maeneo hayo, maana wamezoea kuishi maeneo hayo. Ilikuwa lazima kuwapelekea elimu. Wanapojifunza hiyo elimu, sio kwamba wao hawana elimu, ila wanapelekewa elimu iliyo tofauti na elimu yao. Na kwa sababu hiyo basi, huyu aliyepewa elimu tofauti na elimu ya Mhadzabe anapaswa kubadilisha, amebadilishiwa tabia, na hivyo anatakiwa kubadilisha kazi, na anatakiwa abadili eneo la kuishi. Na hivyo ndivyo hata wakoloni walivyotufanyia. Sio kwamba Waafrika tulikuwa hatuna elimu. Tulikuwa tunaishije? Wazazi wetu walikuwa wanajifunguaje? Wamama walikuwa wanazalishana vipi? Watoto walikuwa wanatibiwa vipi? Wagonjwa walikuwa wanatibiwa vipi? Tulikuwa tunatibu vipi wanyama? Tulikuwa tunajengaje nyumba? Tulikuwa tunalimaje sisi? Tulikuwa tunafugaje Waafrika kabla ya wakoloni? Tulikuwa na elimu yetu. Ili mkoloni atutawale, lazima atupandishie elimu, akatuletea elimu nyingine. Elimu hiyo ikabadilisha tabia, elimu hiyo ikabadilisha eneo la kuishi, elimu hiyo ikabadilisha mpaka na aina ya kazi. Na ndio maana leo Mwadventista Msabato anasema ya kwamba kuishi mashambani ni ushamba, ili hali amekulia mashambani. Kilichombadilisha nini? Alienda kusoma. Elimu gani? Elimu dunia, elimu dunia. Na hivyo ndivyo Waadventista wa Sabato, elimu yetu kama tungeishikilia ingetufanya tuishi mashambani. Tungeona mashambani ni mahali pazuri ambako Mungu ameandaa kwa ajili ya watakatifu wake, hata wazoefu wa imani. Fuatilia uzao wa Seti, wakina Henoko, wakina Metusela, wakina Nuhu, utagundua ya kwamba walikuwa wanaishi milimani na mashambani. Uzao wa Kaini walikuwa wanaishi, walijijengea miji, wanaishi mijini. Kwa hiyo mara zote watakatifu wa Bwana wanaandaliwa mashambani, wanaandaliwa milimani. Shule ya Madison ilianzishwa mashambani na sio mjini. Unang'ang'ania mjini kwa sababu umebadilishiwa elimu, na hiyo elimu imekubadilisha tabia, imekubadilishia na kazi ambayo Mungu hakukupatia. Namba 2, kilimo kilikuwa ni somo kwa vitendo. Namba 3, walimu na wanafunzi walishirikiana kujenga na kutatua changamoto za shule kwa pamoja. Namba 4, hakukuwa na ada wala mishahara ya walimu. Mpango wa Mungu ulikuwa hakuna ada, hakuna mishahara. Nusu ya siku ilitumika darasani na nusu nyingine ilitumika kazini, kazi za mikono, mashambani, kwenye karakana, kwenye ufundi na kadhalika. Pointi nyingine, siku ilianza kwa ibada. Pointi nyingine, walizalisha chakula chao wenyewe. Na pointi nyingine, hakukuwa na viwanja vya michezo. Viwanja vya michezo havitakiwi kwenye shule za Waadventista wa Sabato. Leo hii shule zetu zinamiliki viwanja vya michezo. Ubabeli mtupu kabisa. Tumechukua mifumo ya kibabeli. Pointi nyingine, mitaala ya kidunia haikutumika Madison. Swali, shule zetu je, viongozi wa kanisa ninawauliza, zinatumia mitaala gani? Ya kiserikali, ya kidunia. Mnaelewa mitaala inatoka wapi? Mmefuatilia shirika la UNESCO namna linavyosimamia mabadiliko ya mitaala dunia nzima, na namna ambavyo Umoja wa Mataifa ulisukuma ajenda ya mabadiliko ya mitaala mwaka 2005. Mnafahamu haya yote, na leo sisi tunachukua maajenda za Majesuiti, ndio mitaala yetu tunafundisha watoto wetu. Tumeacha njia ya Mungu, tumeacha njia ya Mungu. Pointi nyingine, lengo la shule lilikuwa ni kuandaa wamishonari wenye uwezo wa kujitegemea. Pointi nyingine, wahudumu wa njia za utume walizalishwa kwenye shule zetu za kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa ujumla wake, hiyo ndo package ya mfumo wa elimu ya Waadventista. Kama tungeliuishi huo, tungeufanyia kazi huo, tungekuwa watu wa pekee. Na kwa sababu tumeacha mfumo huu, tunawezaje kusema sisi ni wa pekee ikiwa shule zetu ni za kibabeli? Ikiwa huduma zetu za afya tunaponya kama Wababeli, tunachoma sindano kama Wababeli, tunawapa watu hizi poisonous substances, drugs, tunawapa watu vidonge ambavyo ni sumu, tunakata watu miguu, tunakata watu matiti, tunafanya kama wanavyotibu Babeli, tunawapa watu dawa za usingizi, na ujui kwamba hivyo unaonyesha watu pombe. Kinachomfanya alale nini kama sio kilevi ndani yake? Kama sio liko ni nini? Kama sio alcohol ndani yake ni nini? Halafu tunasema na sisi tunamiliki hospitali. Mungu hakukusudia mpango huo. Sasa tunawezaje kusema ya kwamba sisi ni watu wa pekee? Upekee huo uko wapi ikiwa tunafanana na dunia?
tunatibu kama Babeli, tunafundisha kama Babeli, tunavaa kama Babeli, tunakula kama Babeli, tunajenga makanisa kama Babeli, tunahubiri kama Babeli, tunafanya kazi ya injili kama Babeli. Utofauti wetu ni nini sasa? Upekee wetu wa Adventista wa Sabato ni nini? Hakuna upekee kwa Waadventista, isipokuwa upekee ungepatikana kwa kurudi kwenye mapito ya zamani. Simameni katika njia kuu, mkaulize iko wapi ile njia. Simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani, iko wapi ile njia iliyo njema, alafu na ninyi muende kwa njia hiyo, mtajipatia raha nafsini mwenu. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa hiyo wito ni huu kwa wewe mtazamaji na msikilizaji, na hapa ninatoa wito kwako wewe binafsi, sio mfumo wa kanisa. Mfumo wa kanisa umeshaharibika, hauwezi ukarudi tena. Naongea na wewe, rudi kwenye njia za Mungu. Ondoka mjini, toa familia mjini, toa watoto kwenye shule za Babeli, peleka mashambani, mkaanzishe shule za mfumo wa Mungu, mkafundishe elimu ya Mungu. Kwa nini? Watu watakaopokea muhuri wa Mungu wanaandaliwa mashambani, na wanatoka mjini wanaenda mashambani, wanaandaliwa kwa onyo la mwisho kwa ulimwengu, kwa kilio kikuu. Na elimu ya shetani inatolewa mijini, elimu ya Mungu inatolewa mashambani, na ni lazima turudi kwenye elimu ya Mungu. Kuna process mbili, ku-unlearn ili to learn, yani kuondoa cha shetani ili tujifunze cha Mungu. Na ni lazima twende mashambani, ndiko shule ya Mungu inakopatikana. Wale wanaobaki mijini wanapokea elimu ya shetani, wanaandaliwa kwa alama ya mnyama. Wanaotoka mijini wanaenda mashambani, wanaenda kujifunza elimu ya Mungu, wanaandaliwa kwa muhuri wa Mungu. Ng'ang'ana kubaki mjini. Mimi nimefanya sehemu yangu, nimesema kama Mungu anavyoniambia niseme. Mwenye maamuzi ni wewe, na matokeo sio juu yangu mimi. Ondoka mjini kama unataka muhuri wa Mungu. Sasa swali linaulizwa, je, nani aliye nyuma ya badiliko la mfumo wa elimu wa Waadventista wa Sabato? Je, Nabii Ellen G. White alitabiri mahali popote ya kwamba kutakuwa na mabadiliko? Tunataka tuangalie hilo. Mchango wa Alice Bell na New Age Movement. Hapa tunazungumza kabisa mikakati ya majesuiti kabisa, waabudu mashetani, mikakati yao dhidi ya elimu. Hapa huyo Alice Bell ambaye alikuwa mwabudu shetani, alianzisha yeye na mume wake taasisi iliyokuwa inaitwa Lucifer Trust, baadaye ikaitwa Lucy's Trust, ambayo hii taasisi hii chini ya usimamizi wa Alice Bell, taasisi hii inafanya kazi na Umoja wa Mataifa kupitia kitengo cha ECOSOC, Economic and Social Council ya Umoja wa Mataifa, moja ya organi katika Umoja wa Mataifa. Na hapa nitakuja kueleza uhusiano wa Alice Bell, hii Lucy's Trust, na kanisa la Waadventista wa Sabato kusajiliwa kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye kitengo hicho hicho, kwenye organi hiyo hiyo ya ECOSOC, Economic and Social Council ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo huyu Lucy's Trust inafanya kazi pamoja na taasisi zote za kidini ama zile NGOs ambazo zimesajiliwa kupitia ECOSOC katika Umoja wa Mataifa, na nitakuja kueleza. Na ndio maana tunashuhudia mabadiliko ya mfumo wa elimu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Shetani alianza zamani na alituibia siku nyingi. Sasa katika maandishi ya huyu mama akijigamba mwenyewe ya kwamba anapokea maelekezo kutoka kwa shetani, tena anasema hivi, huyu Alice Bell anasema ya kwamba yeye amekuwa akipokea hekima kutoka kwa anayemuita kwamba the master of wisdom, ambaye ni shetani. Yeye anamuita the master of wisdom, na ndipo sasa shetani anamwasilishia huyu mama Alice Bell mipango 10 ya utekelezaji, ambayo ndiyo hiyo inaunda mkakati wa the New Age Movement, mipango ya Freemason, mipango ya majesuiti, mipango ya mawakala wa mashetani.
wa shetani wanaotaka kuitawala dunia wafikie lengo la kuwa na serikali moja duniani, lengo la kupitisha sheria ya Jumapili duniani, kupitisha alama ya mnyama, kumsimamisha mpinga Kristo. Sasa lazima waje kwenye elimu, kwa sababu elimu ina mchango mkubwa wa kubadilisha watu. Pointi 10 za mashetani, za kishetani ambazo Alice Bell aliziandika. Pointi ya kwanza nitazisoma kwa Kiingereza kama zilivyo, alafu nitatafsiri. Kwenye skrini yako utakuwa unaona. Pointi namba 1 ya kishetani anasema hivi: take God and prayer out of the education system. Take God and prayer out of the education system. Kwenye mfumo wa elimu ya Mungu, pointi ya kwanza tuliona ya kwamba Mungu ndio muhimili, yani sema Mungu ndio the center ya elimu. Mungu yuko katikati ya elimu, kwa sababu elimu ni upasishaji wa maarifa, watu wamjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, yani wamjue muumbaji, wamjue mkombozi. Hiyo ndio elimu ya kweli ya Mungu, kwa sababu kazi ya elimu na ukombozi ni moja. Shetani anakuja kinyume chake, anasema muondoe elimu, take God and prayer out of education system. Muondoe Mungu na maombi katika mfumo wa elimu. Hiyo ndio ajenda ya Majesuit, na nitakueleza wameondoaje. Pointi namba 2 ya kishetani anasema reduce parental authority over the children. Punguza utawala wa wazazi kwa watoto. Wanapunguzaje? Maelekezo ya Mungu kupitia Ellen G. White, familia ndiyo muhimili namba 1 wa elimu ya kweli, na mzazi anapaswa kumfundisha mtoto mpaka anapofika kati ya miaka 8 mpaka miaka 10. Na anamfundisha nini? Kitabu cha kujifunzia namba 1 ni Biblia, namba 2 ni asili. Maana yake huyu mzazi anatakiwa aishi mashambani ili amfundishe mtoto elimu ya kweli, na anatakiwa amfundishe kusoma, mzazi amfundishe Biblia, amfundishe masomo muhimu ili aweze kumjua Mungu muumbaji na Yesu Kristo kama mkombozi. Sasa kwa mpango huu wa Majesuit kupitia huyu Alice Bell, kwa kadri alivyokuwa anapokea maono na mafunuo kutoka kwa anayemwita the Master of Wisdom, ambaye kiuhalisia ni shetani mwenyewe, alikuwa ajenda zao ni kuhakikisha kwamba mtoto anaondoka kwenye mikono ya wazazi mapema kabla ya kufika miaka 8 mpaka 10. Angalia kwenye mitaala ya elimu, wakati wa Rais Mkapa alipoingia, alianza utaratibu wa mtoto miaka 7 aanze darasa la kwanza. Swali, chekechea kama ni chekechea 2, maana yake anaanza na miaka 5, anaanza miaka 6 na chekechea ya pili, miaka 7 ndiyo darasa la kwanza. Kwa hiyo mtoto anatoka kwenye mikono ya wazazi kabla ya kufika umri wa miaka 8 mpaka miaka 10. Kumbuka zamani watoto walikuwa wanaanza darasa la kwanza kwa umri gani? Wengine mpaka miaka 12. Mimi nilianza darasa la kwanza miaka 10, wengine walianza miaka 14, wengine miaka 12. Kwa hiyo kuta mtoto anabaki kwenye mikono ya wazazi, na wazazi wa zamani walikuwa mashambani, wakulima, wafugaji, wanamfundisha mtoto maarifa ya kazi za mikono na kadhalika. Shetani akasema haiwezekani, badilisha huo utaratibu. Angalia leo hii tunazungumzia nasari. Mtoto anaenda miaka 3, kuna day care, watoto wanapelekwa na vimaziwa vya ng'ombe, wananyoshwa tu maziwa, wananyoshwa tu uji, eti mama yuko kwenye pilika za kutafuta fedha mjini. Hizo day care, hizo nasari, mtoto anaondoka kwenye mikono ya wazazi mapema kiasi gani? Ni kinyume na utaratibu wa Mungu, na sisi Waadventista wa Sabato tumeshiriki hayo, kwa sababu tumeshabadilishiwa elimu, hatujui tunachokifanya. Shetani akafanikiwa kuondoa watoto kwenye mikono ya wazazi, na matokeo yake ni nini? Leo tunalia habari ya ushoga na usagaji, kwa sababu watoto wamebadilishiwa elimu. Watoto wameondolewa kwenye mikono ya wazazi kabla ya muda uliostahili. Pointi namba 3 aliyoandika Alice Bell, wakala wa shetani, anasema hivi: destroy Judeo-Christian family structure or the traditional. Na angalia mfumo wa elimu waliopewa Waadventista wa Sabato ni mfumo ambao umeanzia Edeni. Baada ya Eden tukaona hizo shule,
tukaja jangwani, tukaenda kwenye shule za manabii. Alafu sasa ndio Ellen G. White mwaka 1872 anapewa mafunuo hayo, mfumo wa elimu uliotakiwa kuoperate kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hapa anaposema destroy Judeo-Christian family structure, wanalengwa wa Sabato, kwa sababu Judeo-Christian ni nani? Muanglikani sio Judeo-Christian, ni Msabato ndio Judeo-Christian, kwa sababu hawa wanaitunza Sabato. Sabato walipewa Wayahudi, wanasimamia amri 10 za Mungu zilitolewa kwa Wayahudi. Kwa hiyo mfumo wa Kikristo na Kiyahudi uko kwa Wasabato. Kwa hiyo hapa shetani anapomwambia Alice Bell, andika mikakati yangu hii, namba 3, destroy Judeo-Christian family structure, maanake bomoweni mfumo wote wa kifamilia wa Kisabato, kwa lugha nyingine, yani lugha rahisi, wa Kisabato, Judeo-Christian. Maana hao ndio ambao wamefuata utaratibu wa Kiyahudi. Shetani ametarget Waadventista wa Sabato. Pointi namba 4 ya Alice Bell ya kishetani anasema, if sex is free, ikiwa ngono ni bure, then make abortion legal and make it easy. Kwa hiyo fanyeni kutoa mimba kuwe rahisi, tena iwe ni halali kwa mujibu wa kisheria. Fuatilia hata takwimu uone namna ambavyo mimba zinavyotolewa. Huyo ni shetani. Point namba 5 anasema, make divorce easy and legal, free people from the concept of marriage for life. Anasema fanyeni talaka ziwe rahisi na iwe rahisi kuzipata kisheria. Wafungulieni watu kwenye mtazamo wa ndoa kwa ajili ya maisha, ndoa za mikataba. Angalia talaka zinavyoongezeka leo. Huo ni mkakati wa kishetani. Point namba 6 ya Alice Bell kutoka kwa shetani anasema, make homosexuality an alternative lifestyle. Anasema wafanya ndoa za jinsia moja kuwa ni njia mbadala ya mtindo mpya wa maisha. Huyo ni shetani huyo. Alafu pointi namba 7 anasema, debase art, make it run muddy. Na hapa ukiangalia hii pointi inazungumzia kutumia sanaa ili kupasisha maarifa au kubadilisha tabia za wale watazamaji. Na ndani yake hapa mtakumbuka ya kwamba miaka hivi karibuni hapo katikati waliibuka waigizaji wa vichekesho ambao mwanaume anaonekana amevaa mavazi ya kike. Unamwona msanii amevaa hereni, amesuka nywele, amevaa sketi, amevaa kikuku kwenye mguu. Wanatangaza nini? Hiyo yote ni kutumia ati ama kutumia mziki kubadilisha tabia za watu. Point namba 7, use media to promote and change mindset. Media, na usifikiri kwamba kila kinachotangazwa kwenye runinga basi ni sahihi. Na kwa sababu tumebadilishiwa elimu, tumebadilishiwa kazi na mahali pa kuishi, kwa hiyo watoto wetu wamebaki mijini, wanatazama TV, wanatazama katuni, na tunafikiri katuni ndio salama. Tunawacha watoto kumbe shetani yuko kwenye kazi ya kuelimisha. Point namba 9, create an interfaith movement. Hapa ni ecumenism, ecumenical movement. Unganisha dini na madhehebu yote pamoja. Point namba 10, get governments to make all this law and get the church to endorse these changes. Yani anasema fanya serikali zibadilishe sheria ili kuhakikisha mambo haya yanategemezwa. Alafu makanisa yaidhinishe mabadiliko haya. Sasa swali ni hili, kanisa linaidhinishaje mabadiliko haya? Hapa sasa ndio nataka tuangalie kanisa linatumikaje kuidhinisha mabadiliko haya ya kutoka kwenye mfumo wa Mungu twende kwa mfumo wa kishetani. Kanisa linatumikaje kuidhinisha mabadiliko haya? Na inaposema kanisa, usifikiri Waadventista wa Sabato hatumo, tumo ndani yake, na sisi ni kanisa. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu UPH 2024 ukurasa wa 190 na 191, GC 234 paragrafu ya 2 na ya 3, nabii anatuambia ya kwamba Uprotestanti ulikabiliwa na maadui wa kutisha.
Ushindi wa kwanza ulipita, lakini shirika katili na fidhuli la Majesuiti liliundwa na kanisa la Rumi. Ajenda yao ni nini? Ajenda yao ni kuua Uprotestanti. Ajenda ya Majesuiti ni kuua Uprotestanti ili kurudisha mamlaka ya upapa yaliyopotea wakati wa jeraha la mauti mwaka 1798. Ni kurudisha mamlaka ya upapa. Sasa swali ni hili, Waprotestanti wa kweli walipaswa kuwa nani kwa mfumo wa elimu tuliopewa na Mungu na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu? Na kwa sababu hiyo tulikuwa tumetengwa katika dunia kama watu pekee, watu maalum tuliokabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Sisi Waadventista wa Sabato ndio tulitakiwa tuwe Waprotestanti wa kweli. Protestant limetokana neno protest la Kiingereza, maana yake kupinga. Tunapinga mamlaka ya Kirumi, tunapinga mafundisho ya Kirumi, tunapinga uongo wa Kirumi, tunapinga madanganyo ya Kirumi. Shetani akasema hakuna, hawa Waadventista wa Sabato lazima tuwageuze wao, lazima tuwageuze wao. Majesuiti walifanyeje? Ajenda ya Majesuiti, tukisoma kitabu hiki cha Upinzani Haujaisha, hiki hapa, hiki kinatoka Kibidula na tunakifahamu. Tumekuwa tukikigawa kama kitabu cha kuhubiri huko, cha kuinjilisha, lakini mara nyingi wa Sabato hatukisomi. Kasome ukurasa wa 11 kitabu hiki, utaona huyu anaongea sawasawa na nabii alichosema kwenye Pambano Kuu, ya kwamba Majesuiti wanachokifanya, wanajipenyeza kwenye serikali, wanashika vyeo mpaka ngazi za juu, wanajifanya kuwa washauri wa wafalme na kuhakikisha wanahusika kwenye polisi mbalimbali. Kwa hiyo hata kwenye mitaala, mabadiliko ya mitaala ya kielimu, Majesuiti wako kazini. Sera za Umoja Mataifa, Majesuiti wako kazini. Hii organi ya ECOSOC ambayo kuna shirika la Lucis Trust ambayo linafanya kazi na Umoja Mataifa kupitia ECOSOC, na kanisa la Wasabato mwaka 1985 likasajiliwa kwenye ECOSOC. Yani hapo ndio wanazungumzia habari ya religious liberty. Hapo ndipo kunapatikana interfaith, hapo muungano wa kidini, ecumenism ina operate. Majesuiti wako kazini. Kwa hiyo wanapenya mpaka kwenye makanisa. Kwa kanisa la Wasabato anaingia mchungaji, anasoma kwenye vyuo vyetu, anachaguliwa kwenye uongozi, na hivi uongozi wenyewe ni siasa. Anapiga siasa, anapenya kwenye nafasi za uongozi, anaenda mpaka ngazi za juu. Wakifika kule, wanaanza kubadili. Moja ya mipango wanayotekeleza ni kuhakikisha kanisa hilo ama dhehebu hilo linakubaliana na mpango wa umoja wa kidini duniani. Lakini pili, mabadiliko haya ili kufikia malengo ya Alicia Bell aliyopewa na Shetani, yale malengo 10 na ya kuchakachua mkakati wa elimu, ndio ilikuwa ajenda kubwa, na kubomoa muhimili wa kwanza wa elimu ya kweli, familia. Alafu namba 2, wanapotoka kwenye familia, kwanza wametoka mapema, wanaenda kusoma wapi? Wanaenda kwenda kwenye zile shule mitaala wametutengenezea Majesuiti, na watoto wetu tunapeleka wakasome kwenye mitaala ya Majesuiti. Na sisi kama kanisa tunasema tunafanya kazi ya Injili, tunamsaidia Shetani kuinjilisha, maana tunapasisha maarifa ya Shetani, na elimu hiyo inawaandaa watoto wetu kupokea alama ya mnyama badala ya muhuri wa Mungu. Toweni watoto kwenye hizi shule za Kibabeli. Toweni, ondokeni mijini, mkaanzishe shule huko mashambani. Rudini kwenye makusudi ya Mungu. Ninatoa wito, huu ni wito mtakatifu. Mungu anaita enyi Waadventista wa Sabato, toeni watoto huko, mkaanzishe huko shule. Sisemi mutoe alafu wasisome. Wapelekeni, wabadilishieni shule, wasome shule zinazoongozwa kwa taratibu za Mungu, na hazipo. Maana hakuna mfumo wa kanisa, hakuna mahali kanisa linamiliki hizo shule. Hizo shule zinatakiwa ziwe independent institution, mkazianzishe huko, na huko utaratibu wa kuzisajili, Kanisa la Waadventista wa Sabato lilijiunga na Umoja wa Mataifa kupitia kitengo hiki cha ECOSOC, ambako ndiko kuna shirika la Lucis Trust. Maana yake tunapokea mipango kutoka kwa Shetani moja kwa moja, tunaitekeleza kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Gazeti la Adventist Review lililotoka Juni 6 mwaka 1985, unaona kwenye skrini yako na una uwezo wa kufuatilia na ukalipata gazeti hili. Linasomeka hivi, imetafsiri kwa Kiswahili: mnamo Mei 10
Umoja wa Mataifa uliitambua Conference Kuu ya Waadventista wa Sabato kama shirika lisilo la kiserikali, yani NGO, non government organization, lenye hadhi ya mashauriano, consultative status, na kitengo cha kiuchumi na kijamii cha Umoja wa Mataifa ECOSOC, yani Economic and Social Council, hiyo organ, kwa njia ile ile ambayo kitengo cha usalama cha Umoja wa Mataifa kinashughulikia masuala ya vita na amani. ECOSOC inashughulikia masuala ya kijamii, kiuchumi, kibinadamu, kitamaduni ulimwenguni, pamoja na haki za binadamu na uhuru wa kidini. Konferensi kuu sasa ina haki ya kuwakilishwa katika mikutano yote ya ECOSOC huko New York na mikutano ya tume za haki za binadamu huko Geneva, Uswizi. Hadhi ya NGO inajumuisha haki ya kuzungumza na kuwasilisha taarifa za maandishi kuhusu masuala muhimu kwa kanisa. Yaani masuala muhimu ya kanisa tunaenda kupeleka kwenye Umoja wa Mataifa, tunawasilisha ripoti. Na ni nani asiyejua kwamba Umoja wa Mataifa ni kitengo cha kishetani, ni kitengo cha Mrumi. Ajenda ni kuhakikisha serikali moja ya kidunia inakamilika. Eti kanisa la Wasabato linaenda kujiunga na Umoja wa Mataifa. Mungu wangu. Yesu tuhurumie. Inaendelea kusoma. Neville Matthews, mkurugenzi msaidizi wa Konferensi Kuu wa masuala ya umma na idara ya uhuru wa kidini, ndiye kiungo kati ya Konferensi Kuu na Umoja wa Mataifa. Katika mkutano wa hivi karibuni wa ECOSOC ambao ulichunguza ombi la hadhi ya NGO la Konferensi Kuu, G. Ralph Thompson, katibu wa Konferensi Kuu, na B.B. Beach, mkurugenzi wa idara ya masuala ya umma na uhuru wa kidini, waliwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato wakizungumza na kujibu maswali. Tunaamini hadhi mpya ya NGO itasaidia kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzisha uwepo katika jukwaa lingine na hivyo kuimarisha ufikiaji wake mzuri wa Kikristo. Huu ni uongo. Tulikuwa tumepigwa, tumeibiwa. Na kwa kuwa majesuiti wanapenya, wamejipenyeza kwenye kanisa la Sabato, mkakati wa kubomoa mpango wa elimu ukafanikiwa hata kufikia hatua ya kuliunganisha kanisa la Sabato na Umoja wa Mataifa. Hapo ndio kwisha habari yake mfumo wa kanisa. Ndugu zangu, kanisa la Waadventista wa Sabato haliwezi likaitwa Babeli. Na hapa ninazungumzia Mwadventista msabato mmoja mmoja waaminifu. Mungu anao waaminifu katika zama zote. Hao hawezi wakaitwa Babeli. Lakini kwa mtindo huu, mfumo wa kanisa umejifungamanisha na Babeli. Tunatekeleza mipango ya Alice Bell ya Lucy's Trust, ambayo shirika hili lilikuwa linaitwa Lucifer's Trust, liko kwenye kitengo cha ECOSOC, Umoja wa Mataifa, kwenye organi ya ECOSOC, na kanisa la Sabato tumejiunganisha hapo. Maana yake tunapokea mipango ya shetani inayotakiwa kwenda kwenye taasisi za kidini. Na hiyo ndio maana ya ile pointi namba 10 ya Alice Bell inayosema ya kwamba serikali zitunge sheria ili kuleta mabadiliko haya, alafu na kanisa liidhinishe mabadiliko haya. Hivyo ndivyo kanisa linavyoidhinisha kwa kupitia Umoja wa Mataifa, na Wasabato tumejifungamanisha hapo. Elimu tunayotoa ni ya kibabeli, hospitali zetu ni kibabeli. Tunatekeleza mipango ya Umoja wa Mataifa badala ya mipango ya Mungu. Tumeacha ajenda ya Mungu. Na kama mlikuwa mjui, watu wa Mungu, hata hii ya One Voice 2027 tunayoishabikia, keti kila kinachotoka juu General Conference, eti hiyo ni sauti ya Mungu. Umesahau ya kwamba nabii alisema the work of the devil is at the headquarter of our faith, yani kazi ya shetani ni makao makuu ya imani yetu. Hiyo nukuu ipo kwenye shuhuda kwa kanisa, ipo kabisa. Kwa shetani anafanya kazi na Umoja wa Mataifa, alafu anafanya kazi na makao makuu ya kanisa, na ana majeshi tu yapo yamejipenyeza kila mahali. Alafu tunasema One Voice 2027. Sikiliza nikwambie, One Voice 2027 maana yake ni ecumenism.
ni muunganiko wa kidini duniani. Wote tunakubaliana na Sunday Law itakayopita 2027. Tunaandaliwa kama kanisa tuzungumze sauti moja ya ulimwengu mzima katika umoja wa kidini. Kwa nini? Kwa sababu kanisa letu makao makuu lilijiunga na ECOSOC, Umoja wa Mataifa, Economic and Social Council, ambapo ndani yake ndio kitengo ajenda ya interfaith inapofanyika, ecumenism inakofanyika. Kwa hiyo hapo na sisi tunashiriki, na niwaambie 2027 sheria ya Jumapili inapita Marekani na inatangazwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo kanisa tunaandaliwa kwa ajili ya hilo. Eti tunakumbuka ubatizo wa Yesu miaka 2000 iliyopita. Kama unakubali Yesu alibatizwa miaka 2000 iliyopita, mwaka wa 27 ndio alibatizwa, 2027 imetimia miaka 2000, unashindwaje kuamini ya kwamba mwaka wa 31 Yesu anakufa msalabani na aliona miaka 2000 ya uwepo wa kanisa lake hapa duniani kabla ya mwisho wa historia ya ulimwengu huu? Unashindaje kuamini ya kwamba miaka 2000 hiyo inakuja mpaka 2031, ya kwamba lazima dunia iishe, miaka 6000 inakuwa imekoma? Unashindwaje kuamini? Kwa nini tusherekea ubatizo wa Yesu? Haujui ya kwamba wakati tunajipanga kusherekea ubatizo wa Yesu, wakati mnajipanga kusherekea ubatizo wa Yesu 2027 hiyo, lazima mvua ya masika, wale watakatifu wa Bwana waliotoka mijini wakaenda mashambani wakaandaliwa kwa ajili ya zahama iliyo mbele, wakatiwa muhuri, 2027 wanapokea mvua ya masika kwa ajili ya kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Miaka 3.5 itapita kama Yesu ilipopita miaka 3.5 toka 27 mpaka 31 AD, ndivyo miaka 3.5 itakavyopita 2031. Biashara imeisha. Sisi tunasherekea ubatizo wa Yesu miaka 2000, Septemba 2027. Kutakuwa na kazi kubwa ya utume. Utume gani huo ikiwa tumemwacha Mungu mwenye utume? Tunapeleka utume gani? Tumebeba shule tunafanya kibabeli, hospitali kibabeli, tumejiunga na Umoja wa Mataifa, kitengo cha majesuiti kwa ajili ya serikali moja ya kidunia. Vatican ndiye msimamizi wa hayo yote. Hivi unafahamu ya kwamba hata vita ya kwanza ya dunia lengo lake ilikuwa ni kulazimisha Marekani iingie kwenye kuunda Umoja wa Mataifa, na vita ya kwanza ya dunia haikufanikiwa. Vita ya pili ya dunia ndipo akafanikiwa kuingiza Marekani na wakaanzisha the League of Nations, na baadaye mwanzoni League of Nations na baadaye Umoja wa Mataifa. League of Nations baada ya vita ya kwanza ya dunia. Vita ya pili ya dunia ndio Umoja wa Mataifa ukaanza. Na ukisoma historia inatuonyesha kabisa kwamba majesuiti walikuwa nyuma ya uanzishwaji wa vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Majesuiti wako nyuma ya uanzishwaji wa Umoja wa Mataifa, na hao majesuiti wako chini ya the Black Pope, na hapo makao makuu ya the Black Pope yako Vatican huko, na kanisa la Rumi liko ndo champion, linataka kutawala dunia. Hatujasoma Ufunuo 13 inatuambia kwamba yule joka akampatia kiti chake cha enzi na nguvu zake na uwezo mwingi. Hatujui ya kwamba Vatican ndio mpinga Kristo, upapa ndio mpinga Kristo, na Vatican hapo ndio ule Biblia inasema Babeli mkuu, mambo makahaba, ule mji ambao ni makao ya mashetani na kila pepo mchafu, kila ndege mchafu. Alafu sisi leo kanisa tunajiunganisha na Umoja wa Mataifa, eti tunataka tufanikishe kazi ya Injili. Kazi gani ya Injili? Tunasema one voice 2027. Tunadanganywa. Amkeni wa Adventista wa Sabato. Kama unaniona mimi nimechanganyikiwa au nimeasi, yuko Mungu. Rudi kwenye maombi, muulize Mungu. Nataka niwaambie viongozi wetu wengi wa kanisa ni majesuiti, ni mawakala wa shetani, wanatupeleka pabaya. Na hapa sijasema kanisa la Wasabato ni Babeli. Mtu mmoja wa mwaminifu wa Bwana sio Babeli. Mfumo umejifungamanisha na Babeli. Kwa hiyo tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Tokeni Babeli, tokeni kwenye mifumo ya elimu ya Babeli, tokeni kwenye mifumo ya matibabu ya Babeli, tokeni kwenye mifumo ya vyakula ya Babeli, tokeni huko mijini, maana Babeli inawakusanya watu mijini. Nendeni mashambani, turudi kwenye kusudi la Mungu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Yeremia 2
13 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, Yeremia 2:13 na 14, imeandikwa, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Mangapi? Mawili. Na hapa tunazungumza na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nani watu wake? Waadventista wa Sabato. Tumetenda maovu mangapi? Mawili. La kwanza, wameniacha mimi, tumemwacha Mungu, tumeshikamana na Baali, tumeshikamana na miungu ya Babeli, kama Waisraeli ya zamani walivyofanya, wakashikamana na mamiungu, wakamwacha Mungu, na Mungu akaruhusu apeleke utumwani Babeli. Utumwa unakuja, Babeli lazima itutawale kwa sababu tumemwacha Mungu. Na baada ya kumwacha Mungu tumefanya nini? Jambo la pili, anasema ameniacha mimi. Jambo la kwanza, niliye chemchemi ya maji ya uzima. Namba 2, wamejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Mbona mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato umetekwa na Vatican? Mbona tunatekeleza elimu ya Babeli? Mbona tumekuwa mateka? Jichomoe mpendwa kwenye mfumo wa kibabeli. Toka Babeli. Huo ndio wito ambao Mungu anatupatia. Tutoke Babeli. Tutoke Babeli. Najua kwa namna ulivyofundishwa ya kuamini ya kwamba wachungaji ni watakatifu na chochote kinachotoka juu hakipaswi kupingwa, na kwamba Mungu anaongea nasi kupitia General Conference. Umeaminishwa ni sauti ya Mungu, ndio maana unasikia ukakasi na kuniona mimi ni muasi. Lakini peleka jambo hili kwa maombi, muulize Mungu, narudi kujifunza roho ya unabii na Biblia. Mungu atakufunulia wazi, utashangaa atakavyokufunulia, na hatimaye simama na imeandikwa, na sio nani anasema nini. Huu ni wakati wa kusimama wewe kama wewe. Na niwaambie, mambo yameharibika kiasi ambacho Mungu anataka kurudisha, kutengeneza, yani anataka kutengeneza watu wake kwa ajili ya zahama inayokuja, kwa ajili ya muhuri, na anataka atumie familia. Kwa hiyo turudi mashambani kama familia. Baba, mama, turudi mashambani kama familia, na turudi kwenye utaratibu wa Mungu wa kuendesha familia. Mungu anataka kuandaa kanisa lake kutokea kwenye familia. Mfumo umeasi. Enyi watu wa Mungu, sikieni sauti ya Mungu. Mungu na atusaidie. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tukipuuza mausia ya Mungu, tukipuuza maelekezo ya Mungu, tutasemaje sisi ni watu wa Mungu? Haiwezekani. Mungu si mwanadamu. Usijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa nini usipande kwa kuchagua kuwa upande wa Bwana? Mungu akubariki unapochukua maamuzi sahihi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na usaidizi wa malaika zake watakatifu. Mimi ni mjumbe tu, nimetumwa kusema, na nimesema. Matokeo hayanihusu, ni Mungu na watu wake. Mungu akubariki na Mungu anibariki kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba mwema, imepasa na imebidi. Ujumbe huu ni mkali, lakini imepasa watoto wako tuondolewe kwenye comfort zone na kuiona hatari inayotuzunguka. Badala ya kupiga tarumbeta ya amani, amani na salama, tupige tarumbeta ya kuashiria kuzingirwa na majeshi ya Kirumi, ya kwamba saa imefika ya kutoka na kwenda kule ulikotuandalia, mashambani na milimani. Tusaidie, msaidie mtazamaji, tuongoze kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki. Roho ikielekea mbingu, twangoja wenye saburi, hata safari yetu iishe, tukae kwake milele.
atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya kiama? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya kiama?